Fanya kazi mama. Wewe na kuche fanya kwa kidogo. Nimalize. Haki ya Mungu. Na Mungu atakubariki. Baba. Wewe ongea huko. Huko poa? Which class are you? That's fine. Which class? Five. I will come to see you, isn't it? Useme thank you, baby. Thank you. Halimu sita kanzo? Brother. Time I. Nikona uliza je. Mungu ni msema mwita kwa kama risiko krimi ya kwa hata. Mwai na haka. Na kuna jisabuni ja lofera. Na hosu mtuzi wakubwa wala hawa yeye krimi ya kwa hata. Sasa ni mbili kwa hake. Nataka kuzisima ama bini. Susimame tusimame. Kwa hivyo kangane ututia haraka. Sawa. Marisika liende hana hamila angabuli nyanga. Amira hosu trini. Ndeo kandia kwa mwina soma hama mwina kasi. Hosu mbuli nyanga. I am not sure. Kwa na maesa kama nyata? Maenga papa ni kafuwa na repacha na hili. Kamile yoyo snafu. Oo, kanja hukenda kenda. Wenya hukenda katu. Maena sema karibu. Sante mama. Mtakuja kwa ajili ya Brian. Aki. Sindiyo baba? Amempika picha. Mtakuja kwa ajili.